kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukafungua simu ambayo imeblokiwa kumpigia mtu ama imezuiliwa kumpigia mtu fulani. Kwa mfano, ukawa na simu yako na kuna baadhi ya watu ama jumla watu wakikupigia haupatikaniki katika simu ama simu inakatika. Sasa ni jinsi gani unaweza ukafix hilo tatizo pasipo kupiga ama kuwasiliana na watu wa mtandao husika wa line unaoitumia. Kwa sababu ukaseti hili tatizo na hata ukapiga simu katika vyombo vya mawasiliano ama kampuni ya mawasiliano, iwe ni Tigo, Voda, Halotel na mitandao mingine, watashindwa kukutatulia tatizo, bali watakwambia tuzime simu na uiwashe. Ujaribu tena kama tatizo litakuwa limeisha, ila sivyo. Sasa jinsi gani unaweza ukaitoa? Kwanza kuna njia kama mbili hivi. Kuna njia ya kodi na njia ya setting ndogo ya calls. Cha kwanza utaenda katika sehemu ya dial pad ya simu yako. Dial pad ya simu yako utakliki kipengele cha type hapo ili uweze kuchapa hizi kodi. Utaanza na leli 61 leli. Kwanza kabla ya kuendelea, hebu tuone ni jinsi gani simu inavyoshindwa kufanya kazi. Tatumia kamera. Okay, namba husika ambayo ipo katika simu yetu hii hapa. Namba hii takiwa tuipigie ili iweze kufika huku. Tukipigia ta select sim card 2. Hebu tusubiri tuone kama itaita. Hiyo call ended. Kipiga simu ina fail, inakuambia call ended. Inashindwa kupiga. So step 1, tunakwenda kwenye dial pad here. Tunaandika leli 61 leli, okay. Piga kwenye line husika. Yapo call forwarding has been disabled. Hebu tujaribu kupiga. Inaonekana bado tatizo lipo pale pale. Simu bado inashindwa kuunganisha. Call ended. Okay, step nyingine ni kwenye dial pad hiyo hiyo. Tunakwenda tunaandika ni leli 21 leli, okay. Kwenye line husika. Tunaona hapa hata kile kimshare ambacho hapa juu kilikuwepo kimeondoka. Hebu sasa lakini tujaribu kupiga. Tukijaribu kupiga, tuchukue namba hii hapa. Sorry. Hii hapa. Tutaipigia. Piga okay. Tusubiri kama itaita. Tunaona tayari imeshaweza kudisplay huku kupitia kodi. Imedisplay hapa kupitia kodi, kwa kwamba tatizo tayari limefanikiwa. Lakini pia tusishie hapo, kuna njia ya mwisho. Kuna baadhi ya watumiaji wa simu ambapo huwa wakipiga hii kodi wanashindwa kufikia malengo yao walioyatarajia, ama tatizo linashindwa kuondoka. So cha kufanya, wengi kama ukaona umepiga zote na ikashindwa kuondoa, utabonyeza kipengele cha icon cha setting hapa juu, vidoti vitatu vyopo mkono wa kulia wangu hapa kumaanisha setting. Unaingia katika kipengele cha setting. Sasa tafuta sehemu inaitwa call account. Kwenye call account chagua line unayotaka kushughulikia, na hapo chagua sehemu ya call forwarding. Kisha fungua call forwardings. Kama hili tatizo umeshalifunga, lakini kipengele cha namba 1 always forwarded hapa ukifungua kwamba kuna namba imeandikwa hapa. Hii namba ili isijirudie ama ili isiweze kufanya hizo huduma, utaifuta, halafu utapiga done. Utaifuta, done, uta turn on.
and then hapa itakuwa imeshajiblock. Unaona, always forwarded off, when this off, when unanswered off, when reach disabled pia ambao ni off pia, zote zinakuwa zimefungwa. Mpaka hapa utakuwa umetatua tatizo. Asante, naitwa Swahili wa Jiriwa.